nilivyosema, napenda sana katika eneo lote la Serengeti. Nimependa sana kuguide mara nyingi katika eneo hili la kusini mwa Serengeti pamoja na eneo la Ndutu ambalo ndipo maisha yanapoanzia. Yani tuna vichanga vingi sana vinavyozaliwa katika eneo hili, na hasa nikimaanisha wale nyumbu. Zaidi ya vichanga au ndama 500,000 katika kipindi cha miezi miwili. Hapa nikimaanisha January, February pamoja na March katikati hapo. Wanatengeneza ndama wengi sana ambacho ni kizazi kipya kinachokuja kuendeleza Serengeti. Kama tunavyosema, Serengeti shall never die. Nilikuwa na wageni kutoka Sweden. Nakumbuka alikuwa mtu na mke wake. Namkumbuka mume alikuwa anaitwa Lars Bernard. Mke wake alilia siku 2. Kwa nini? Kwa sababu tukio la uzazi wa nyumbu huwa linakuwa accompanied au linaambatana na wale predators, nikimaanisha wale wanyama wala nyama, tabia zao, kwa maana ile instinct. Wao hawajaumbwa kuwa na huruma kwa wanyama wanaowala. Kwa hiyo mama mmoja nyumbu, wakati anaendelea kujifungua, katika ile process, katika ule utaratibu wa kujifungua, waitokea fisi bana, kama fisi 7 hivi, wakamuona yule mama. Yani wakati anamalizia tu kujifungua, wakamla mtoto, wakamla na mama. Kile kitendo kilimfanya yule mama ambaye alikuwa ni mke wa mgeni wangu ambaye namkumbuka jina lake kutoka Sweden, Lars Bernard, alilia siku 2. Na nikatumia uzoefu wangu wa guiding na ekolojia na elimu yangu ya ekolojia kumuelezea kwamba kuna kitu kinaitwa circle of life, na nikampa mfano wa The Lion King movie kwamba katika nature kuna mzunguko wa mlishano, kwamba kuna anayeliwa na huyu, hata hao nyumbu wanakula nyasi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa muda mrefu kidogo kuweza kumwelewesha na kuelewa umuhimu wa ekolojia na namna ya mlishano unaofanyika, yani ile food web na food chain.